Anatembea. Na hapo tunamuona yupo katika timing hapo anawinda hapo kama kawaida kafungua mdomo wake hapo azifu kama hamna kitu hapo lakini kuna kitu ambacho anakiwinda hapo. Look what there. Yes. Hawa mnazee unajua ni hatari hapa. Unataka kusema hichi kiwango alichoweka haruki hapa. Haruki? Okay, for more video, please subscribe, like, share, and turn on notification. Ni kombo subscribe, like, share, na kutana notification. Kwa video zaidi, karibu.